passport kutoka nje. It is a sigh of relief for squatters living in Kirimon Game Reserve in Laikipia County, as the land dispute between the residents, the county government and the National Youth Service has been settled. Following a directive from President William Ruto, the institutions reached an agreement to donate land for the resettlement of the squatters. 14,000 acres have already been allocated for the program. Clement Masombo has more on this. The county government of Laikipia and the National Youth Service, NYS, have resolved to set aside land for the resettlement of squatters occupying the Kirimon Game Reserve in Sosian Ward in Laikipia North Sub-County. The NYS will allocate 10,000 acres from each parcel, while the county government will allocate about 4,000 acres from Kirimon Game Reserve, totaling to 14,000 acres. Kama vile kule Taita Taveta, kama kule Aboseli, na kule Narok na Kajiado, vile wanapata faida kutoka kwa the Game Reserve, na sisi tutakuwa na ile faida ya kwamba wananchi wa hii eneo watakuwa wanagawiwa even dividends, either kwa infrastructure na mambo mengine watakuwa wanapata faida kutoka kwa hiyo Game Reserve. The agreement follows a presidential directive for the two institutions to develop a plan to resettle the squatters in the area. Residents say the plan will be a game changer in their lives. So sisi hapa tuko na furaha sana maana tukipata land itakuwa maendeleo itakuwa hapo. Unaona sasa kuna shule na hata tukwangi na makaratasi ama tumiliki ya kumiliki hizo shule. Watu wanajenga tu alafu sinacho hivi. Kwa hiyo sasa tuko sawa kabisa, shule zitajengwa, maendeleo itakuja ile ile. Hawa wa mama wanaona alikuwa tu yani kwa kisaa wajua na saa nini ama wasee ama nini. Kwa hivyo leo tuko na furaha na bado sisi tunaombea Mungu rais wetu pia wa governor sisi wawili ya Laikipia na hata ya Samburu, Mungu aongezee baraka na hii bado yani. Speaking at a public participation meeting, stakeholders said the resettlement plan will enable residents to access development projects including health facilities and schools. Hii shamba itakuwa ile tutagawiwa. Kuna zile sehemu tungetaka ku promote farming. Watu walime. Kwa sababu zaingine mmeona vile mambo imekuwa mara nyingi. Ya kwamba kiagazi ikikuja tunapoteza ng'ombe zetu na tunapoteza mifugo yetu. Na kama vile nimepitia pale nikaona kuna kulima wale tutapatia machaba hapa. Serikali itapanga vile itamuletea begu kwa wale watalima. Kwanza watu wataishi, they'll be settled, na watoto wataweza kwenda shule. Manake ukiangalia baadhi ya yale mambo ambaye inatukumba na imeturudisha nyuma sana hapa, ni kwamba watoto wetu hawaendi shule kwa sababu ya ile maisha ambayo sisi tunaishi. Pia jamii wataweza kufanya ukulima na ufugaji kwa njia ambayo iko na taratibu zake. Kwa hivyo ni jambo la kufana sana kwamba kwa mara ya kwanza wakaaji wa hapa watapata kuheshimika kama wa Kenya. Matatizo hapa hii shamba ilikuwa ya serikali, so washungaji wanapatikana huko na NYS na serikali wanakimbizwa, wanashika hata ng'ombe wanafungia ndani kwa sababu ni shamba yao. So tumekuwa hapa na mgorogoro na NYS, lakini sasa tuko na furaha sana kwa sababu hiyo mgorogoro imeisha. Sasa hii tunaishi wote pamoja. Clement Masombo, KTN News, Laikipia County. And that story by Clement Masombo takes us to a fast commercial break right here on News Desk. Don't go too far. We will be back with much more.